Mtukufu bwana governor wa jiji wa Shanzwani, bwana rais wa jumba la mawakala, madhamana wa serikali ya Komor, hasjarada za nyumoti pia yanu, watukufu madhamana monti ya nyumbiyovani, mabweni na mamweni siku ya udala tuka uons. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karisi la sawakati risani sai hafla maana leo rais akoja ajatanganyi na wanzuani ahoja ajaferishe wanzuani banda watu wafanya zikichaguzi na ibanda ya maguverneur na uraisi waleka zibamana zapendesa ya masiwani ya Komo. Fatiha ya huombe ya inzi yatu amani usalama Mungu ajalie bitaufik uraisi wa idaula feikao le azikabili waye na wawe wa manili wa mzigiza tarwaswina na emergence kambu wa beti. Risimkaribisa ustaze rivami
بابوني شيخ كامبي وتومي سبب وتفضلي أستاذ كويس خلاص زوم أراك في زوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جمع تقفو ليوباني ومننا نمفرد واتو الرئيس مشيوا الحاج عزان عثمان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين محمد المصطفى المختار سيد ولد عدنان الفاتحة أمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا مولانا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين اللهم يا باسط اليدين بالعطية والرحمة والإجابة لعباده أبسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك إنك أنت القوي المتين اللهم إنا نسألك من الخير عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك اللهم يا ربنا من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك وهذا ضعفنا ظاهر بين يديك فعاملنا بالفضل إذ الفضل منك وإليك اللهم إنا توجهنا إليك بالإيمان فانظر إلينا بعين الإحسان اللهم وفق رئيسنا بتوفيقك اللهم إنا نسألك أن تؤيده بتأييدك اللهم إنا نسألك أن تنصره بنصرك إنك أنت القوي المتين اللهم اجعل هذا البلد وجميع بلاد المسلمين واحدا للأمن والأمان والاستقرار والإطمئنان إنك رب جميل جليل عالم بالجملة وغني عن التفصيل بفضلك طعن بني القرآن الكريم ومشان من يتو عفان عثمان تفضلي لأجل ربي القرآن الكريم تفضل عفان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم شكرا إتوشو ماني قرآن بعد أني رسكر بسا كلماني وإنسواني Mojami Unima Wajorugo Harman Tingwe Wakarbisen Tingwe Ustade Shoaibu Bano Yo Tapovali Uje Haulimi Wainsuani Haulimi Mawajika Uni Wadiovani Uje Ukarbise Tingwe Nikwezi Ustade Shoaibu Bano Yo Tapoval Ukaribu Nikwezi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله
حمدا كثيرا وشكرا لله جزيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، حكم فقدر وشرع فيسر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول سيدي سند العظيم الذي فتحت به قلوب الغلظة وعيون العمية وآذان السمع، والصلاة والسلام دائمين ومتلازمين إلى يوم بعثي والنشور أمضى. أيها الحفل القريب، أنا شيخ نظام ابن الشيخ أحمد ابن محمد الحميس المرزوقي الملقب بالشيخ لا أحمد الفندق إلى العاصمة المتقدمة. قمت في هذه قمت أمامكم لأقدم إليكم كلمة الشكر، ولست ماهرا بقلب سني ومعرفتي، وإذا وقعت في غلط سمعونني وأجلكم على الله تعالى مما تدعونه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mwezi mtukufu wetu, Mheshimiwa Rais wa Masoya Komoro Al-Imam Al-Haj Azali Uthman. Kasi dini ila asana. Mwezi mtukufu wetu, Mwenimba tumlezi wetu, Ivyawa Ikao amahumia Sikele wa Mwenye na Osman. Mungu na mwaja ndiye watukufuatu wanaofi maisha mengi isha umara suya jema. Kwezi muhafidhu watu tukufuatu wana dhao kami shituwa shantuali wana tukne Yusuf ikawo amba umu wana mtukufu umu wana ikawo amba kabla ya uwe wai uka guverner Mheshimiwa Presida Azali akari keshido Ashimso Beliani Abaya Yamato Ayangamisa Monti Asisumwa Mtuala Somali Ashofike Omatuli Ohanu Shisosho. Now, what I can annual? What I can know about Mswahi? Abu Yamato and Ashidona Barade, Monsieur le Gouverneur, Dr. Saïdouz. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arba iqtab sadiq tawwa mudallama ala zimu ngabandoi doktor sayyidu yusuf wa madam alhamdulillah Upande wao anayo. Alama yeye ana somo. Wakatamaliza somo hilo akutazio mwenye. Arugomba tutoshwa na sia. Na sio ndege hamu ni changu ndio fanya hasa na wale. Al-Muhafiz. Dr. Sayyidu Yusuf. Unu manikawa ba aparamales. It's when coming JDK para. Ama hunti mtu wema, mtu wa peu, mathala, katoko teo. Mtu wa ni mkote pia haskabu ya ukama, wae wanadoa. Wae wanakumu. Na mwishimua azali akutaha mtu mbwe. Mtu makinifu. Mtu nye aliyo wa atotui, si ambu za mbani. Atoluma, suwate hao mbani. Na paha tumba Hansu pia Mwisele Prezida Azali Yusman Rais wa Maswa Yakoma Na mtukufa Benamba Na madepite
Mais t'es qui dit pas comment? On va faire avec le président, Imam Moussadran, ou à projet d'un scampa de Waro. La Mawassi! La Mawassi, Nikam! Avant les membres, vous y avez. Monsieur Moussoul, ma directeur, vous y avez, monsieur Moussoul, ma conseillère, vous y avez, monsieur Moussoul. Ma notable, monsieur Moussoul, ma sage, ma sali, ma ulama, Wadi, Azoubia, Chifaza, docteur, Wadjou Zaidou, Nyangi, ma docteur Zaidou, à quoi la femme vous jouez ensemble? À quoi la Nawatade, Wita Adam, Wadade Wakoukoufou, à quoi la femme vous jouez à Ham, à Bekate Hamoumou, Chile, Maïcha, Mayama, Difoudi. Et quel est votre civil? Bah, vous êtes tous les deux, madame. Monsieur le Président, Djoudia Oifanyo, à mon assoyez à comment? Monsieur Massoud Micha, vous êtes à ce moment-là, vous êtes à ce moment-là.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين صدق الله العظيم فخامة الرئيس الإمام حسن عثمان وزي ونمتقفو مستوذا جنب وجبت أمتي وأمتي ومتنا حسن صلى الله عليه وسلم مدام أمباري عزن عثمان وزي من يغو رئيسي والبرازل موكلا نوانا نعود والمرقى من جواني يعني ما أبو Nama Mer, nama Minister, Mazhar Yatini, Jenderal Rumanana, Urai Swaitaula, Uwang Fuashe, Uwang Mama, di ahli yang bu, wahaiyukum bitahiyati min indillahi mubarak, wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuzwa tukufu, almaskun tukufu deyini, suku yang anda يوم ذو الحجة هرمام جن تكفو نشتوش تكفو الرنزوان هرمام بلسي تكفو الرزال النجا دي إمام العزل المثبان رئيس والدولة أبوانا تمشي تكفوه واجه وجاروني ونشوه بل وارفرشيه Ukatwa renga dhamana kirasmi kwenye ya inzuani unzi mwongozi wa rais wetu. Kwezi mafundi yangu watukufu harma wakati leunu akili yangu isiendelea hadani ni wazali wangu lamba watambia wanlee wansomesa wanbamalezi na wamezunguka jaalia wabaki hayati waona ya marunda ya malezi yao. Wakati ule unu mtu wa sheria ni waubanda wa kama wausome sahimidi ya mwezingu maana ule wakati mtu ahimidi ya mwezingu na uhimidi ya mwezingu hiyo neema. Wakati huo kwezi wa tukufu lisozi langu lilawe au kama Mwenyezi Mungu jalla kadru alirengea wana ya watu Mungu na bale wansomesa wasangia wa mukabani leo Mwenyezi Mungu warenge na uwaka wanasa tazuka rufenzi leo wake bani waone ya marunda ya malezi yao le Mwenyezi Mungu a décidé à leur province a décidé na wasirtuiz amrizai wa ma yuhammaru min muhammarin wa la yunqasu min umurihi illa fi kitab kwezo tukufu na wasiraneka zubamana za hande sainzuan makadima ya hando yangu ya sonu mwendelea do rais wa idawla alimama hazari ya Uthman Uka yangu ama Mwenyezi Mungu anipe bahati huka mengoni mwa watu namba woka na wewe nyanguiza kula rahi para fursa wasurungua ibahati Mwenyezi Mungu ave komor uvarahisi mweza ami uvarahisi mweza adab uvarahisi mtu avezo siyahe bengu uvarahisi uva insirahisi mweza falki. Vous me permettrez de dire, c'est une chance pour les Comores d'avoir à sa tête un président visionnaire. Un chef d'État intelligent, mais de haut rang. Un amoureux de son pays. Un amoureux de la démocratie et du groupe de bon vivre ensemble. Il aime yo, mais il voit finir yo, armar para la Africa.
izongo rais wa itaula ikomori na wesiro na dunian hadzina lahe ses qualités de négociateur imperturbable, un homme de dossier, lui a fallu l'admiration et l'estime de ses pairs. C'est une chance unique pour les Comores. Que soit tout koufou, yobahati wasrei para. Et je voulais vous le rassurer de ma loyauté et de ma fidélité. Je resterai un serviteur d'Élitangeois sous la présidence de son Excellence le Président Azali Assoumani. Que ce soit pour la galerie Mivani, Il n'y victoire ni à elle à Venza Rim Courbier, Rimou qui est le fouleur de la foule à l'occasion. La Oule Waka dit Madame Islam, Adjam Bia Mbahada, Mifak Lirobi, Liabluani, à Ashkour, à Mabfou. Il choukra à Kouezwa Tukouf, Tempou, quoi, Mfoukar, Mahouta Wavin. O João Bahia, mesmo a rua, tudo bem com a merita, mesmo a rua. E chucro, e cufuru, e pulu de aquibri. Na frente de aquibri, mesmo em bucua, mas na rua, aquibria. Vá você me anotar o cu, ao camarote, carreira, ele chama aquibri. Murto le duar bakar mo tawafuni untin mo uongozi wa rais wa idaula kwezo tukufu inzwani na tangu nyingi na mtoto tejo inzwani do rais wa idaula wasi wantu wa mwenda hae nrami ya inzwani nrami ya inzwani nrami ya hamfura badeja wae emilia Bebe na ba ishara ya shika tabela zimu kema vorso kaba vu bewai ndo mwenye swa shanzwa. Kwezo tukufu inzwani ina tongo nyingi. Leo wanzona ska jura shahula mpaka chrawe mwenze. Se kutira rongomba un pays qui consomme ce qu'il ne produit pas c'est un pays pauvre. Babo wazo wanzwani ora maskin na utajiri watu mtu alona ule rais Azali Osman. Kwezra isi na mfumshe mtukufu ole ahali yao. Bitreka ahali leo mbenza wezi mbenza wanata mwanulvani kwa suvinge nzuwani unstini wa uongozi wao. Kwezra tukufu. Rirongo wa amba mwenyewe victuarini le Azali Osman. Kwawe lati mlimbishe ni wae daluna tukuza ujora mbia zuvani. Be tito jornalishe mikroen kwezwa tukufu saboshi lamara ba uwa nzwani lwa maduwa nba uwa binifu mboshi lamara ba uwa na yiro kwa wafanya zina wami nyambusu za handa topara nwa yviktuarini nwame yviktuarini ya wanzwani mboshi lamara ba ahali yangu ilo badia nfahara lefa ama binyamati rabbika fahadir mboshi lamara ba ibartia serse Nipojile maraba ipartia sesema inbaizi kulori nvige drapo yao yo waminifu na yo utukufu le warbao nisitumeni amba risoruma unzimu wongozi uwa iraisi Berto Ruma na iserse ile nzwani jwe basa wekwezo. Tito jwana zye mikro ili san remercie mon frère et ami
le représentant de l'OMS, Dr Diaba, qui a fait le déplacement pour être à mes côtés en ce jour. Soyez à remercier, Dr Diaba. Je serai ingrat si devant vous je ne présente pas les remerciements de tous les Anjouanaises et les Anjouanais à la communauté internationale. La solidarité internationale, c'est le Médecins sans frontières, Croissant Rouge, l'OMS, l'UNICEF, toutes les organisations qui, dans leur solidarité, ont fait face à l'épidémie de choléra qui a fortement endeuillé Anjouan. Aujourd'hui, même si nous voyons le bout du tunnel, un deuxième pic est à craindre si nous baissons les bras. Il choléra, Kayala Warasa, Wala Ketsolawa, il a continué à voir au besoin. Kwezi, Mohamed Rouaïs, Amarangina, Al-Dina Rambo, Al-Dina Lawanzouan, Le Rambiao, Marhaba, Wamini Fumarbao, Oukbal Mungamanewa, voilà en formule pour moi, salam alaikum wa rahmatullahi wa watukufu. Monsieur le Président, Gouverneur Ngozi Tongozaishisiwa, Ronsi Rajavadi, Leo Mwenyewe Zitongozini, de Président Betimewa. Babo, Mtukufu, Karisila Tawakati, Manawawe de Mwenyewe Zitongo, Rsimkaribisa Uraisi, Wei Daula ya Komor, Mheshimiwa Azali Assoumani. Na shukra
yone manku halis halis ene mana boko al qur'an ya rabbi awzini an ashkuraka mwenyezi mungu njalie shukuriye akamuka shukuria bahari mwanzo akaione na roje mwanja alishukuri mshukuri yetiramizo zinji halisalis na rukamati hasara oka yedi ambao wae ekari mshukuria mjorizidia shahewe ekari mkufuru na mfahamu pianda kwehamu ninji halisalis Narishiwe jirupa lezizo zipi Zila hali sinadwambi wa hale Kasika ujiri hale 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 Wanenda makahulana kia unaja Kumbejo imagine kale wainu Ukatemao vente ni msieklo Wanenda mwaishu na jirani Wende wadufanya zipambia zio Mwenge nashukure mnezimu Aka hau zikitifu Ima goloana beokaya sanarifako zotro Narifahamba ezdiri hula Mkini hazdiri hulu Na wakurani darambi ya zena Walanamulu wakundisha ili narkhawf Nyezi mwaba ki amdum lawzani Ha khawf Mwahibenza ale pia Mwaba ka khawf Yonkodo, zozongo, yokanda kanda kanda Rijabadureshi Mnuchomba korona Bastoru afahari ma korona Kabati nkodo wa profahari wa badi shula korona Ndiyawe khafu tinkodo bahi Ya khafu le mabadiani Ya dori tawadi Mwoneza jiri na korona Kona hafahari na korona Ekale onanuwa wanao Kuiseguruki morambeo utawa Hausikitifu Wakati ya mshamba ubalipeutu Mwurema na ukutuwa Kifizakili palestini Mazdaili wale hada Karumangodo alene hamasi Basa haruma 35,000 person wa hafa Mengo minane haruma jana wanawakiti na haruma zake na haruma kipasi Njima nukodo zilo wanao Kodo inukatwa liyahangu pia Aka izode zongo Shaka mwanawe zeriwe kirina visi Anandu anuso wana Walangu wakana maadili wadula tuwa onze Aba kwa tukwa vya toba Leda raha mwanawe zinzanga zinzizai Halima na kahewe na shukule mjezi mungu Bamono korona haja Kirini haja Palesi Ani udunadipia kwa sharmatabu na alhamdulillah Kunu hata waha, kasi nyangu, shaka sisi urahamadu mahalani ya sati. Mwenge kairi chukure mbezi. Mwenge, mgauka maha mengi. Abola zima nambisa hekore, rahari za mbeza ribehaba. Aka yoni hali, wakati kaba, isha harumendu ya kambi. Shabu, nisiwa mesika ujamu nikizamu. Kumyezi mkwa hati anikea kore ratzen. Mwenge, Mwishi nyotipi Na mfani hadhara mwadi Haka unuwadi wapeo Nga mwanawe za jiri Yabu kia mnatifwa ya mbamzara Ya mkale unu Katuishi za mbao Haudu wa anwando hali wata zazekari mbu katimumade Ika uta tazaka kutimumade Yabu ni pila ya lito uja Mwishi kairi Kawande hana kukaka mina abdiya Rengi ya mina kaziza kirindi Ana udada karibu na haya utaniona kolero hiyo ya hapo za tukaona haya. Kaanza una haya. Kaungu wale wa acha uja ngozi ngarau wale kwenda tukufu haraka na tena warambia kagabo mna base mtom. Kama haini mgujoona ukange nanzi ana maizo haraka ina ni madoktera ikadi dispense ikadi na hospitali yesu kwa dali yeshinde rwani rwani. Aukaya ngamdu mkonsiwa hatu Nga mkonsiwa mashuli Mashuli ya wando kaya umezi unu wa juwe na juye Na huko wale nungu huo Awa mashuli ajoka maziro ya ufanya Aka uke nabu uka wazima Aka nabu uka ziri limahini Wege nafaisha uri hata mwaja aliye
omenzuru wa nisa shumae riwanelo wa lehudu ilo mezwa shue kwa mchi ya haruma ema shumuli ya haruma mezi kwa hindi mge harakar fanya ziyo ikaha usikiti kwa jenga refanya lazima waka maduwa mwa mezuiri haruma kwa hindi wa ima shumuli ikajyo ziyo ikajyo mwuzi wa mzuki wa rapa Sanga mshirako wakati wa corona, rizie masuhuli, ataze juma rizia. Waja hindi ya haja wakati wa corona, hindi ni mroso alu na honi. Kwaja swali ya watina. Kwaja mwaja alizira nisi jivisi na kamula benze, mwaja upande huo haraka, haini mnaregele fungulale, mizi mkona hafadhi mwa wade huo. Kwezo watu kufu, lala, mdoso wa mingu ma doktori. Kabati mungu mjinga amali mungu kwa mba hasomo kawa hasa hasomo pia wa mjinga haka kare mungu ya soma e ujo izwa juwa umi izwa tutu chamba hasomo pia izwa ndako kwa chasomo basi iti soma ili mungu leo ini wangi hama shukuri mungu mchumele hamba kaka msoma ula zao kumdoza ala hata mjemufu Se o Maru vai tomar pesa bem camuro, vai me dar um pouco de pesa em dia. Mas eu não sou muito bom nas coisas para ele. Não porque, porque eu refiro que eu não sei. A tu fantoa ni, a minha boca não sente. Ah, não quer nada. Nenhum manzano com tua. Ah, nenhum manzano há de sair isso. Na boa, eu agi bem a hang. Ani yote kuari, hini manzini kwa mzwa. Wakati karmoshe swashimu, tifanyaze huu, tiono umkonti wa kinzwa, ni mahaba ya hawa. Ni namna hawa kukansi. Harnuma hawa kabili, tika kasi kazi. Tizukule mfani pia tiono. Kahiti somo nuko zinji halisansi. Shanga soma pia mshelea. Shanga mwanini, ukatokatira kavurana dimuna ndrimu mshatonga na leo ukatoka kwa ndrimu shirahini ndiko nasikaona kwa ndrimu ah shamga ndaweza kwa ndrimu ama kandi mtu mne mangode ukikabala bundeo shamiba bandrimu hebu hapo mtu sola hapa dimu weke mshatonga monao kawandu watenelano wakakanda waje wa majeshi waje wa wanya kata maa ati heli wanzuani ohanza wa kentu wa hadisi zekweli kuka silisi wa shatabu zinji haka otu nda babahamu wahe ulale uunda babahamu uline yoti nyanga shaa mungu kanazi mshindawa na mkimakini ya ukakabazi mnotu mguwe mahala mdo hindi Mwenyezi Mungu hawehowani wakahanza. Abono kasi hizi, ya ardu ni kenziwa hata ijo nubo ilende, shanga sina wajibu ya ukarifanye, ni maisha haku ya kaye heli ya kasi. Akabona amini Mungu, wangazwa zamba, wakomorika amini Mungu timtofu. Na wangwaluna ardu njema, zito na mlima. Waluna gashi, waluna kada na kada na kada. Shaha usikitifu. Kwa mungu kasuwe wanahe ndahumi, kandemi nubishiki na wazuko wana. Wangele wa inu, yenye manguu, luwana damu, niedini mnyezi mwalinka, nukubali rike wazima. Yode yenye manguu, chansi dhahabu, tigashi, mrazi mwadai. Mende dhahabu na gashi, kabla mkafrika pia kasa mlinguni. Shaha usikitifu. Wada jarifuna na une wana, wana andu wenze wanumeli gashika haku, Ni dhahabu, wende zao, katika sumwa kuwati. Ndansi wa nanasi ya mbauli ipi. Wakamza wa mbaka dafi. Azingarenti. Kasi, legashi haka ubuza hili haka anza. Hakema kusina mtuwa kauza hale gashi, ya mba offer edeman, haka ukazebe hii anzao, wakula ukabu, hausikitu, wendu wa mtogo. Na heru za mdini dini. Haba hale gashi ya deha maa, Mahimu ya mdu ya hefa mii, ne mungu toa ahuzu heli ya nzao. Anyezi kwa tuuda faida haa. Mwengela wewe, ne emae kuu, ne mandamu, hafu ya joka yangena dhwamana,
ndio azoko ba conviction e kamunda za baba ana okenda kwamana rahawe ta hundra ye dura ya hapo changela ni mufanyezo mandaka ndio ngoja ngoja tukufu waze waza wakabantu nge mbahu hakanzi nguli ndaye wae mali wae to chayo jua hendo honze asoba rimi awafanya ila kwa mandaka Jika ni haja, ada untuk mahir yang mungkin kuraya kahe, mahu sebabnya. Asal ni tu mana ikhli ayah. Anggum rafanya tu mana ahe, ni ada mungkin hak ya ahe. Ia dalam bau nak tuil, mana masya. Kalau mana hak itu tu nak mana, kalau dalam bau tu jawab tasiwa roh. Ah, orang roh tasiwa jawab jazam, wahai bantu. Wahamba desinga, wana harusha kwa sina zaman, shasi hizi kwa sina zaman na mje hakiche. Ebenge, kwa sina kamile, mje hatu, miso mungu zana sindiku zotu. Majari kare mungu zeza mika mga peti. Rungo huru, hatawi hatu mwazu, warenge maore, sabi tene maore, ikansi na mno kaiche, dori tabisha. Bob de narze kadun la roya jaun kadun ne atolama ore japun ah ebenge wanda mru banu ajata kula mendelo mziano wazungu kwa dumika marafa afanye maamili wa mtu anaweza alafuan wa mdunga wa yapo ina kanziraiza tunoji usaki ebana mtoka utola mzundani ebana watu una nafasi ya ufikiri kula maendeleo ah akato lemba hilu Ako chole mbahiru, ebo kuki jamsulai, ujamsulai. Ata unabari kwa lakashu lakashu. So alhamdulillah, examen mizi kwa rinkari. Razi 96, 96. Rakanzi 2000 era, muna shawiri ya hatu. Mwono karikabana, wanurakabana, wede ajisabeba, wede tandari, wasinu hea hata. Rakanzi, rangali ya sisi, rangali shawiri ya hatu. Mengeri kanzi rukusawiri, alhamdulillah, yasura mahamimu mili naya, mashallah. Mengeri wanruati mhadayeni, izo kweli, izo zingine zaba keza ufanya, cha izo rafanya tabaha, nashukure mungu, ya kwa urizidia. Ikanasa mahamimu mili na mine, haiba katikaru wakura isira mvoki, baiki kakura nao, iyo ni emeritu mahala menji. Wambu wa mendepandasa taba amegumira ndamu, orbitse na warijayi kwa dingoni. Mange hewe, ya nilosu wa mbitseleje dingoni. Rogi ya wabi ikurani, kwa ufanya asha, nekazeba hayu rakalele maendeleo. Ayo demu imudi maendeleo hafu. Na wala zima haini mbrabarele fukulahe, nje shida maendeleo. Wange, watu kufanduani, amumferesheoni, umatungwa Dr. Zaid. Tuhamba, na mimi magufu, chamfikika mese mtu wakangani wa wade ni mamu kamzaluke. Ndeja ne mbo, neke mbo wanzi. Mbaka kamza haduke la mbure, mbaka ewa, bangasi ya wade na zimariki la duktera. Chakna mshelele, babala duktera wakati, ya mkamuru wada roha. Chakuka teore mamusinda ya mshelele. Kateore masindanu, nage mtikika duktera, mtu za akangla mbura masindanu, kutore mesindanu. Ya muhimu hii kwa za tukufu. Ya muhimu doka ya wakati ya daru mkutuzi jari hansinamina ya mwesha zima rikana zisiwa zaka na kutuamu. Shari jari fanyi bilano wakati ya kutuamu ya zaseli venzi. Ya jarumishi hezi. Rabana ulitse na msanganye wazima wakaya mitiramba wakaya na msanganye wazima kwa doka na faida ndesantralize kade yuka na fahimu. Wakiba nini nongo desantralizasyo, ihema halano nji. Shange wanika ufahida. Sisi idari fahanya wala kandari wanzari zaneri kiwa zima. Shari wanoka ikana tabuzi nji. Rijaba harijarisa gani. Wakati kote uje kamba mense, haini mnarekezo manahe, ekale ori mkua na malezi halazimu, waka imana utumfadhala wana ngufikiri ya fahida ya he. Mengerija, dengar jah, mereka fanya vote, fanya mah gubernur, mereka vote, mereka mampu syukur mengesem, mungkin mampu syukur,
bahada sikuranda mkana shukrangizi mungu amka ema mkandori na wapopoze wararu mnikubali yao aboka mshukurongo ni mshukuri tahondo ka leogo zahe leogo shamina leogo kama mzee karasi haktamba soma leo kani furani kama tuna soma amka leo misu na mtungu wani nda mtungu wani shana wazi siwa wambaka emundo yi aboka wena wajibu kwa doktor zaidi ya kale ura gali efaida heenzi au ka efaida mfuwa ni nangazida na mwalina maore keda ugundi yake efaida heenzi kida parikana tano ye parikana ranzi efaida heenzi maswa ye parikana awako baba masiwa chawake na bafa mwagelewa inu rija wa komori waliko aminifu kwa karke wazima lazima rijo biroko doktori rishidani baike ndure mana nakode biro hili wangu ijama kwa sisa jia chage la vimuro ni soko mori waliko aminifu nisi watinze toma runiseke kasi wazima efe ila hao ya warifadu mpango ramba emergency ila ratito milisezi shakari ya shmita mziani ezi ya sisa 2018 a covid wa haja alhamdulillah baha injanziani gawandu wengi watu wa mapesa ambao mpango huu asaba mzambo sababu alichuzi kuzaidi ya emergency ya wanga wa maendeleo ya mzwani na mwalina ngazi kaka uhari yao mngebo